Hivi uliambiwa useme kama hela yako inakutosha wewe na mtoto wako. Haya, kuitangaza hapa kwenye kikao ya nini? Hiyo inakutosha mwenyewe. Mama, kama una hiyo pesa nilikuwa naomba uniazime ili niweze kuomba. Alafu kisha kwenye gesha naweza nikakuregeshe. Hivi wewe unajielewa unavyoongea? Mimi nimekoma na shilingi 50 tu ndio ninayompa. Mimi naipata wapi sasa? Sauti ya mwisho hiyo. Haujafunga wewe umeshinda na njaa. Haujafunga wewe umeshinda na njaa. Wewe sasa. Kuja hapa. Lete karatasi. Kulikuwa kuna jela mwakiwa. Asante. Hivi, huyu mwanamke ni nani yako? Mke wangu. Ha! Yaani unamaanisha huyu mwanamke ni mkeo jinsi alivyo mzuri unaweza kuhangaika kwenye majumba kufumaniwa na wake za watu? Afande, unataka kuniambia mume wangu amekamatwa kwa kosa la fumanizi? Ah, yani sio kufumaniwa tu. Alichokipata ndani kule na wale wavulana ni siri yake. Lakini tulichoshuhudia amepigwa mpaka anafikishwa. Darasa. Kwa hiyo umeamua kunizalilisha. Umekuja kwa tulinzalilishe. Hili ndio jambo tulilofuata hili. Hapa turuhusu marumbano. Unachotakiwa nenda na mume wako nyumbani. Kamuonye nyumbani. Hapa bana mdomo. Umenielewa? Afande. Asante. Nashukuru sana. Mbona nachelewa kunitoa jamani kama sina ndugu mimi? Yaani kidume umenizalisha kiasi kikubwa sana. Yaani sitegemea kabisa kama utafanya upumbavu kama huu. Wewe afu wewe nikwambia kitu kimoja, nyie familia yenu ya unoko sana mnavyoishi sijaelewa hata kidogo. Umeelewa? Mnavyochelechochelesha watu kuwatoa kitu gani manake? Mnataka mimi ndiye sege danso? Eh? Mnataka mimi ndiye sege danso nikatulie kule? Mimi sijafumaniwa, wewe ujui, umeelewa? Yule bibi nikutana naye njiani akaniambiaje nisaidie, mimi miguu mibovu. Mimi nikambeba sawa miguu yake kwa kana tetemeka, nikamweka mgongoni mimi. Namweka ndani nasikia masela tu, oi fungua mlango huo. Leo cha Hasani ndio kinakutokea wewe, mimi si Hasani wewe. Mimi naruka ukuta. Ebu kelele, usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Mimi nakujua vizuri tu kidu wewe. Hivi kwa mfano, mimi ningeenda nyumbani kwenu, yani kwa wazazi wako, alafu ningefumaniwa, wewe ungejisikiaje? Hii kesi haishii hapa. Na mimi nitaenda kwa wazazi wako, natafuta bwana huko huko. Alafu utaona. He! Wewe sasa ndo utakojichanganya, unanielewa? Mimi nimekwambiaje? Mimi sijafumaniwa. Mimi nimefika pale na msaidia na mtu atu ndani kwa nasikia mikelele watu wananigongea hodi. Hasani, Hasani, Hasani. Hasani alibaya kwa aliruka. Mimi nikamwambia mimi si Hasani, mimi naruka ukuta. Unanielewa bwana? Ndio ameingia, amenichukua, amenipeleka kwa fujo. DJ, wamenipeleka pale kituo cha polisi. Pale kwa sababu ya kukaza, lakini ningekosa kukaza wale wangenifanya kweli kama Hasani mimi. Na nahisi ndio wale wale wa Hasani. Sasa sikia nikwambie. Hapa tukifika nyumbani naenda kuhostili kama mume wangu. Sitamwambia ndugu yangu yoyote. Kwa hiyo naomba utulize mdomo wako, utulize akili zako. Sitaki unifezeeshe kidu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani afu kwa kwanza kama unakuwa kama hujielewi wewe. Sawa, na wewe nikuombe kitu kimoja. Tukienda huko kabinya ukausha. Kama kijatokea kitu, umeelewa bwana? Atondoke huko. Na hizo nguo naomba tukifika zipigwe dasta, yani zifuliwe kiukweli kwa sababu zishakuwa nuksi. Tena ufue na maji ya moto hizo zote. Hadi viatu, kofia. Yeni ni muda mchache tu. Nimeweka pale simu, nimevua hii kofia, nikaweka juu ya kofia. Nimeingia ndani natoka sioni simu. Ila cha kushangaza kofia nimeikuta. Sasa najiuliza ni nani aliyochukua hiyo simu. Mimi mwenyewe hili swali linanichanganya. Yaani unaokea kabisa simu uliweka pale. Niko timamu mke wangu. Nimeiweka pale simu tena juu ya kofia. Na nakuja nakuta kofia tu tupu.
Basi ngoja mimi nitaongea na watoto wangu kwanza, niwasikilize. Kama kuna mtu yote labda aliona akahifadhi, ngoja niwaulize kwanza. Hao watoto wetu, mabinti wote nimewauliza. Nani aliona simu yangu pale nimeiweka? Hakuna hata mmoja aliyosema kaiona wala kuichukua. Sasa subiri, mimi nataka niongee na hao watoto wa kike ili wakaongee na waume zao. Kila mtu akaongee na mume wake kwa utaratibu. Kwa sababu mimi siwezi mmoja kwa mmoja nikawafuata wakwe zangu nikawauliza, watanishangaa kwa kweli. Kwa ngoja niongee na hao mabinti. Kila mtu kwa wakati wake amfuate mume wake amuulize hili swala, hii simu imetakuwa imekwenda wapi? Simu ikae pale itoweke ghafla kweli? Na kuomba mume wangu nivumilie niongee na watoto wakaongea na waume zao kwa utaratibu. Sawa, wazo lako sio baya. Lakini mimi nilichokifikiria, natoka sasa hivi. Naenda kumchukua ustadhi kwa ajili ya hili swala. Ili aje kujua hapa ni nani aliyochukua hiyo simu. Ila wewe kama utaongea nao ili waambie waume zao, sawa. Lakini tu mimi nikirudi hapa uambie kabisa narudi na ustadhi. Kwa hiyo ipatikane simu, kama haijapatikana basi nitamruhusu ustadhi afanye anachoweza yeye. Imbadi simu ipatikane. Kwa sababu itakuwa ni kitu cha kushangaza. Tunakaa wenyewe huko ndani, hakuna mgeni na hajaingia mtu yoyote, simu inapoteaje? Sawa mume wangu, siwezi kukupinga katika maamuzi yao. Kwa sababu sipendi kukuona unakuwa katika hali ya namna hiyo. Yaani mwenyewe naumia mume wangu, unijui tu yani. Wewe nenda tu. Kamlete huyo ustazi tuangalie itakuwaaje. Sawa. Acha mimi nitoke. Nimekuja kufuatilia mwenendo wa mtumi wangu ambaye yuko ndani. Najaribu kujiuliza ni anaendelea vipi. Mrejesho ni kwamba kwanza nikwambie mtumio ameshachukuliwa dhamana. Msubiri kwanza. Unaponiambia amedhaminiwa, ni nani aliyemdhamini huyo mtumio? Hali ya kuwa ni mimi ndugu yangu ni huyo hapa. Bwana Paraga, umekuja kumdhamini huyo mtu? Hapana. Sasa imekuwaje, ni nani kamtoa? Kitaratibu dhamana ni haki ya kila mtumio. Yaani mtu kutumiwa sio kwamba ndio asiachiliwe, lakini baada hapo maana kile jambo tunaendelea na uchunguzi na upelelezi bado unaendelea. Upelelezi utakapokamilika ili jambo tunalipeleka mahakamani. Lakini pia ukizingatia bwana mkubwa, huyo mwenye unasema mke wako, tunzeto kwa una cheti cha ndoa kwamba umemuoa. Nikukatishe hapo hapo afande. Serikali inatangaza kila siku unapoishi na mwanamke ndani ya miezi 6, huyo ni mke wako. Lakini unaponiambia nilete cheti cha ndoa, unanichanganya, ni mambo ni shagala bagala ndombolo ndombolo ya solo, mjomba. Yote kwa yote mimi nikwambie tu msimamo ulio. Dhamana ni haki ya kila mtumiwa. Yaani mtu kudhaminiwa ni lazima adhaminiwe kisha upelelezi uendelee. Lakini hiyo kesi yako nikwambie itakusumbua sana. Nimekuita hapa mwanangu. Hapa ndani kuna tatizo limetokea. Simu ya baba yako imepotea. Kwa hiyo nimemwita kila mtoto wangu aongee na mume wake. Amuulize kwa akili. Sio kwamba namaanisha umezi ndio umechukua hiyo simu. Hapana. Ila tu naomba muulize kwa akili. Na wewe pia nimekufuata mwanangu. Ongea na mume wako. Unajua jinsi utakavyoongea naye. Ili mradi tu asijisikie vibaya kwamba labda tumemuhisi yeye ameiba. Umenielewa ninaposema? Sijasema kama mume wako kaiba. Ila naomba tu mwanangu muulize kwa akili. Unajua nimemuuliza baba yenu. Una uhakika simu ilikuwa nayo? Kanaambia asilimia 100% simu ilikuwa kwenye kochi. Tumejaribu kupiga simu haipatikani. Kwa sababu kwa jinsi unavyosema kila ukiishi na mwanamke miezi 6, ina maana wewe unaweza kuwa na wanawake 10, wangapi wote wako? Kwa sababu unaweza kuishi na wewe miezi 6, mwingine miezi 6. Hapana. Sema mimi nikwambie hii kesi upelelezi utakapokamilika tutaipeleka mahakamani. Lakini dhamana ni haki ya kila mtumiwa. Hata wewe mwenyewe ukikamatwa hapa, ndugu zako wakija lazima udhaminiwe. Sisi hapa hatufanyi hapa kama sehemu ya watu kulala. Watu wanakuja, wanadhaminiwa, upelelezi unaendelea, kisha wewe kwa kuwa unataka kesi iende mahakamani, si ndio? Au unataka nini bwana mkubwa? Familia, sikilizeni sawa. Hii serikali, ina mkono mrefu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sheria mbele ya hela hamna kitu. Usichenge. Afu bwana mkubwa kabila gani? Mbona kama design ya watu wanaoishi mipakani? Kwa sababu bwana mkubwa ni mweusi, alafu mavazi yako unavyovaa
Yani sio kama Wazaramo tulivyowazoea na makabila mengine. Sasa wewe bwana mkubwa sio Mrundi kweli wewe? Oya, inaweza katokea makubwa mzee wangu hapa tuondoke, mwashara kubadilika. Ukitaka nikujibu maswali yako. Bendera ya Tanzania ina rangi nne. Katika rangi nne, ukikuta rangi nyeupe, nipige kibao tap tap screen. Lakini mimi naondoka tu mjomba, ila sijalizika mjomba. Natambua hiyo familia. Ila kama unapojua, sheria haijawahi kuwa juu ya pesa. Ila pesa iko juu ya sheria. Imeisha wacho apate wao bure. Wewe mtoto wa kike, jipange jinsi ya kuzungumza na mume wako ili mradi asijisikie vibaya. Umenisikia mamangu? Hatari. Mala mpaka tasili. Kwa hiyo baba anamwekea simu alika kwenye kochi. Kasema alikuwa kwenye kochi. Na unajua tena eh? Huyo ndo mume wangu mimi, faraja yangu. Yaani sitaki kabisa kwazike. Hapa nilipo nimekosa alama mama yako kweli. Hiyo simu kama haijapatikana sio itakuwaje. Sipendi auzike. Sawa mamangu, haina shida. Mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Mimi yule mume wangu nitajua naongea naye vipi. Na kama itakuwa labda ibilisi amempitia, mimi nitajua nairudisha vipi, lakini sidhani mume wangu atabia wizi, sidhani kabisa. Lakini nitajaribu kuongea naye, uwezi jua. Sawa, ila nakusitizia mwanangu. Muulize kwa akili. Nisikie. Hatari. Basi haya mama wangu. Haya mwanangu. Sheikh wangu, nimekuita huku pembeni kidogo, kuna swala nataka unisaidie. Pale nyumbani kwangu kuna wageni ambao nipo nao. Ni wakwe zangu. Yaani wameniolea watoto wangu wale wa kike. Lakini kuna tatizo kidogo limetokea. Mimi Sheikh nimeibiwa simu kwenye mazingira ya kutetanisha kwa pale pale nyumbani. Sasa kiimani nahitaji twende tukafanye kitu ambacho kitawafanya wale yule alichukua arudishe kwa haraka ile simu. Kwa sababu ni wakwe, siwezi kuongea sana kupitiliza. Na unaweza kukafanya kitu nikaeleweka tofauti, mimi ni bamkwe na heshima yangu. Lakini nikifuata usahihi wa mwongozo kama huu ambao nimehitaji kwako, uende pale utumie nafasi yako ya elimu ulionayo kwamba umekuja kusoma pale ili aliyechukua hiyo simu limkute la kumkuta. Sijui unanielewa, lakini dhamira ni kwamba simu irudi. Nimefunga. Sijakunywa maji wala sijakula ndazi. Pale ulivonichokonyoa ndazi lako nikalitupa chini nikaingia ndani, mimi sijakula chochote mpaka muda huu. Haya, vikao hivi vya huku nyuma vya nini? Yaani kwa vile wewe ni kobe la mchana, basi unaona kila ninavyokuita, unajua basi naongelea masuala ya kufunga. Ukobe utabaki nao na nitabaki kuwasili mimi mke wako, nimekupenda hivyo hivyo na ukobe wako. Tuachane na hayo. Hapa mamangu ameniita huko ndani. Alichoniambia simu ya baba imepotea. Sisi ndio wageni tumefika katika kipindi hiki, na kipindi hiki simu imepotea. Unafikia hata isiwani kama sio wageni. Na ndio maana mume wangu nimekuita nikwambie, wewe ni wa kwangu au ndani wangu, na huwezi kunificha. Ah. Kwa hiyo umeambiwa mimi ndo nimechukua simu? Ah, mimi ndo nimechukua simu. Kwa hiyo baba yako na mimi nimechukua simu. Sitaki uniambie nini? Kwani unifuate mimi uniambie swala la kurudisha simu? Mimi simu nimechukua saa ngapi? Sasa mimi nasema vipi? Mimi hapa nilipo nimeamua kuondoka. Niacheni nirudi nyumbani kwa sababu mimi kwangu ninapo. Nimejenga nyumba mimi Kirungule. Kwa nini nikae niteseke hapa? Niseme mpaka mimi niambie mimi mwizi, niibe mimi, why niibe simu? Simu gani kwanza? Mume wangu, wewe kila kitu unapiga makelele tu. Niona nimekuita pembeni sikutaka tu wengine wajue. Yaani simu imebiwa hapo ndani kwenye kochi. Na hakuna mtu aliyomuona, ila amesema simu yake irudi. Yule mzee unamwona sura yake ilivogoma. Umri mdogo lakini tayari ameshazeeka kwa sababu ya mambo mazito. Mume wangu nakupenda. Usio kageuza sungura nikakuacha huko nikaondoka peke yangu. Wewe umefunga mchana, usiku unakunywa pombe. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Unajua una mke, unakwenda kwa kimada. Eti unamfutulisha, unaona gamisifa. We kaka, haujafunga, wewe unashinda na njaa. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani. Hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa.
Aujafunga wewe umeshinda na njaa. Aujafunga wewe umeshinda na njaa.